Amen, shalom, mtu wa Mungu na Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia na tumepata neema ya kipekee tena kujumuika pamoja hapa madhabahuni kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu yako, namshukuru kwa sababu ameendelea kutulinda, ameendelea kutuhifadhi salama. Nikijaribu kueleza ulinzi ambao anauachilia kwenye maisha yako, wakati mwingine unaweza usinielewe, lakini katika ulimwengu wa roho unalindwa kwa kiwango kikubwa sana. Unalindwa na malaika, unalindwa na ukuta unaowaka moto ambao wewe hauoni na hauelewi kitu gani kinaendelea. Lakini kwa vile ambavyo adui amekuwa bize kupambana na maisha yako bila wewe kujua, imebidi Mungu aendelee kuweka ulinzi wa hali ya juu sana. Hata kama hauoni huo ulinzi, lakini uko salama mikononi mwa Bwana. Uko salama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho natamani ni kushauri wakati wote, usije kujaribu kutoka mikononi mwa Bwana. Nje hakuna usalama, nje hakuna amani, nje hakuna tumaini. Usije kujaribu kwenda mbali na uso wa Mungu. Hali yako inaweza ikawa mbaya sana. Na kama unanisikiliza hapa na labda haujafanya shauri, haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pia bado uko mashakani. Yaani bado hauna uhalisia wa maisha. Bado hauna ulinzi kamili wa Mungu kwenye maisha yako. Na kushauri una nafasi ya kumpokea Yesu. Mkubali Yesu, lakini zaidi sana tujitahidi kuishi maisha matakatifu. Huu ni ushauri ambao natamani nikupe na niendelee kukupa wakati wote. Tujitahidi sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye nyakati ambazo sio nyakati nzuri. Tupo kwenye majira ambayo sio majira mazuri sana. Sio majira ya kucheza na wokovu, sio majira ya leo kuwa na Yesu, kesho unamwacha. Sio majira ya leo kuwa mtakatifu, kesho unatenda dhambi. Hatupo kwenye hayo majira. Biblia inatuambia ya kwamba mti usiozaa matunda utakatwa. Mungu akiona kuna mchezo huo unaendelea, Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, iko wazi kabisa. Inasema chagua moja basi, kuliko kuwa vuguvugu, ni bora uwe moto au uwe baridi. Lakini Mungu anaweza akakutapika akakuacha kabisa. Na Mungu akikuondoa kwenye mikono yake, hali yako ni mbaya sana. Hali yako ni mbaya sana. Kwa hiyo wakati wote nataka tulizingatie hili jambo. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unaishije maisha sasa hivi? Maisha yako yakoje sasa hivi? Unapambania utakatifu wako? Unapambania kutenda mema? Kwa sababu vita ipo na adui yupo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa maelezo kwamba tutakuwa na ratiba ya kuombea malango ya baraka zetu ambazo adui amekuwa akipambania sana. Na watu wengi wamekuwa wanakwama hapo. Mungu ameshatangaza baraka, Mungu ameshaachilia wakati mwingine mafanikio, lakini swala la wewe kuyapokea, hapa katikati ndo kuna changamoto. Changamoto haipo kwa Mungu kabisa. Mwisho wa siku changamoto inabaki hapa katikati. Nguvu yako ya wewe kupokea hizo baraka, nguvu yako ikiwa ndogo, shetani atakuzidi, nguvu za adui zitakuzidi, atachelewesha. Wakati mwingine huenda ashindwe, anaweza akashindwa kabisa kuzuia, mwisho wa siku itakufikia, lakini kuna utaratibu wa kucheleweshewa. Imagine unachelewa kuingia kwenye ndoa. Imagine unachelewa kumaliza masomo, kila siku unarudia. Imagine unachelewa kupata biashara nzuri, unakuja kuipata baadaye sana. Imagine unachelewa kupata ajira, unakuja kuipata late sana. Umri umeenda. Imagine unachelewa kupata watoto, unakuja kuwapata late sana. Umri umeenda. Kwa hiyo pia kuna namna ya kucheleweshewa baraka zako. Anaweza akashindwa kuzuia zikakufikia. Lakini zinakufikia kwa wakati gani? Zinaweza zikachelewa. Na mara nyingine zikichelewa, zitakutana na moyo ambao umenyongonyea. Zitakutana na moyo ambao umekata tamaa. Zitakutana na moyo ambao umeanza kumlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atutie nguvu. Kwa haya mafundisho ambao tutaendelea kuyafundisha na maombi ambao tutaendelea kuyashiriki madhabahuni, yakatusaidie. Malango ambayo adui ameyakamata kwa ajili ya kuchelewesha na kuzuia baraka zetu ambazo Mungu ameshaziahidi, haya malango tunakwenda kuyamiliki na uwezo huo tunao. Ukipata nafasi utasoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, haya ndio Bwana amwambiayo Koresh masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume na kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, na hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anachotuambia Mungu ni kwamba malango yako hayatafungwa. Ameweka hii ahadi. Lakini kuna malango ya watu wengi sana yamefungwa. Wakati mwingine tumeyafunga kwa sababu ya tabia zetu. Wakati mwingine yamefungwa labda na ndugu, sisi pasipo kujua wamekuwa kishirikiana na nguvu za adui. Lakini malango ya watu wengi sana yamefungwa. Na wengi wamekuwa akija wanasema, mtumishi mimi nafunga sana, mtumishi mimi naomba sana, huwezi tu kuelewa. Lakini kumbe kuna mlango ambao adui ameufunga.
Kuna hazina za Mungu ambazo ulitakiwa uzipate kwenye maisha yako. Kuna baraka za Mungu ambazo ulitakiwa uzipate kwenye maisha yako. Lakini adui akakuwai mlangoni. Mahali ambapo ulitakiwa kuzipokea, adui akafunga ule mlango. Adui akaufunga kabisa. Na akajikuta yeye ndo ana mamlaka ya kusimamia muda. Ukajikuta baraka zako zinacheleweshwa sana. Muda wako unapita sana, muda wako unapita. Mungu atusaidie sana katika mafundisho na maombi ambayo tunakwenda kushiriki pamoja hapa madhabahuni. Tunategemea kuona mkono wa Bwana. Malango ya watu wengi sana yanakwenda kufunguka kwa jina la Yesu. Baraka zinakwenda kupokelewa na watu kwa jina la Yesu. Yaliyoshindikana muda mrefu yanakwenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Kuna watu ni baraka za afya, wameumwa muda mrefu sana na hakuna tumaini ambalo linaonekana kwao. Kwa jina la Yesu Kristo, malango ya afya yanakwenda kufunguka kwenu. Kama ni wewe mgonjwa, malango ya afya yanakwenda kufunguka kwako mfanyabiashara kwenye masuala ya uchumi. Malango ya kupata kazi yanakwenda kufunguka. Malango ya kupata ndoa, ya kupata mtu sahihi yanakwenda kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya kuanza huduma yako yanakwenda kufunguka kwa jina la Yesu. Malango ya kupata tumaini jipya la Mungu ndani yako unakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Na Mungu amelithibitisha neno lake, lazima litimie. Tunayo mamlaka, tunayo mamlaka ya kutamka na vitu vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Nataka nikutie moyo. Mungu bado hajashindwa kwenye maisha yako. Tuendelee kumtegemea. Tuendelee kumtumaini. Kwa sababu anaendelea kutulinda, tuendelee kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu anaendelea kututunza, tuendelee kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Tutastawi sana. Tutakuwa bora sana. Nikutakia wakati mwema na tutakutana baadaye katika mafundisho zaidi na tutaingia katika maombi. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Shalom.